Watu wengi hawana nafasi ya habari njema. Na ndiposa hata ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya, Isaya kama nabii alitumwa kuja tangazia watu, awaambie ya kwamba kutafanyika muujiza mmoja duniani, ya kwamba Mesia atazaliwa na bikira, na yule bikira hatakuwa amemjua mwanaume yeyote. Lakini hiyo watu wengi hawakuamini mpaka yeye mwenyewe anauliza, who believed our report? Ni nani aliye sadiki habari yetu? Ni nani aliye sadiki ile ripoti tuliyoleta ya kwamba kutaweza kuzaliwa na Mesia ataweza kuzaliwa kupitia kwa bikira? Ni nani aliye sadiki? Simply because many people don't give an ear to good news. Lakini utakuta ya kwamba mahali ambapo kuna habari ambazo ni za upotovu, mahali kuna habari za kichetani, mahali ambapo kuna habari ambazo ni mbaya, watu wote wanasongamana mahali pale kuipokea. Na hapo kuanzia siku ya leo nimetumwa nikuletee hii habari nzuri na habari jema, ukaweze kubadilisha maisha yako, kwa sababu unaweza ukabadilisha maisha yako kwa kushukua habari jema na kufunga masikio yako kwa habari potovu katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka neno la Bwana linasema ya kwamba chochote ambacho tumekubalia kiingie kwa masikio yetu kinajenga imani yetu. Usikubalie habari baya ikaweza kuingia isijenge imani potovu. Kubali habari jema ambayo itakayo kujenga, ya kwamba hata kama kukijaa giza, bado Mungu yuko na mpango juu ya maisha yetu. Hata kama magonjwa yakiongezeka, bado Mungu yuko na habari jema na mpango mwema juu ya maisha yetu, kwa sababu tunamjua yeye. Kama vile Paulo alivyosema, aliulizwa ya kwamba, Paul, sasa umetenda miujiza, umefufua mpaka utekaz, umeenda mpaka bigu ya tatu, sasa wewe ungetaka nini? Lakini akasema, ningetaka kumjua yeye, na nimjue yeye na power na nguvu zilizomfufua kutoka kwenye mauti. Ningetaka nimjue. Ninaomba ya kwamba habari za kumjua Yesu Kristo utafungua milango yako ya moyo na masikio yako kuipokea habari jema, ili ukaitangaze kwa watu wale wengine wote. It is my prayer, wewe ambao umenisikiza, you will not be a carrier of bad news in the name of Jesus. You will not be a carrier of discouraging news in the name of Jesus Christ. You will not be a carrier of news that brings hopelessness katika maisha ya watu na katika maisha ya jamii, katika jina la Yesu Kristo.